utalala pale, utalala nje ya state house. Eh, hata niwe wanangoja enda kwa mingia enda mbio kama Mahasla wameanza kufika. Ni aje bazu? Ni aje? Uko freshi? Pio naenda state house? Yeah? Lakini kika hata nikubarisha. Yeah? Hata nikubarisha kuingia? Sijui hata. Hey, ebu ebu. Unasema unataka kuingia? Yeah. Wata kukubali kweli. Overtake 20, when you have plan. Overtake. Ticket. Bazu songa, songa. Ndio mahasla wameanza kufika. Namwaga. You now need soup pretty much. So before you go to the upper, get a station. Are you okay?
No masana. Go state house. Flamingo amefika state house. Umepea jina hii? Na sijaita jina, natumia tu jina Flamingo. Oh. Nenda kwa mingia kwa tenti ya Ruto huko. Haezi semo tolewe nje na ushafika. Mimi najua Ruto poa. Naye ananijua. Hata sasa hivi unaweza ingurumisha upike tu hapo kando bro uingie huko ndani. Nasikia anasema ndio kupeleka station. Haezi ya kupeleka station. For the last time. Twende. Eh, ama tuone hiyo ingine inakuwa na Unaonaje? Utasare tu kuingia. Naam, mame pale, ni park pale. Unajua siwezi enda saa hizi nitalala pale. Utalala nje ya state house. Eh. Haina noma. Baba jambo. Leo ama jana? Saturday. Ulitoka Saturday. Na hii? Kazi imeanza. Yeah. It doesn't matter how slow you go. So if I had I'm about to go. Ati amesema ati pikipiki ameuda mwenyewe. Ni nini ndio amenunua? Nje. Peke yake. Kuja musikilize ongea naye na Kiswahili. Sasa. Mafuta ameka ya dao. Kutoka nini? Kisha hapa. Kutoka la ikipe. Haikuli mafuta. Basi haikuliwa. Eh, nego kenama. Ndio zaka tulaze kadu kwa hiki kiatari hiki kenama. Oh, no wapi. Tomose kwa hika rumuruti kwa sista yako ya mudu. Rumuruti. Unu wa wapi? Ako wapi mwenye iba iku? Soma. Susoma. Ako wapi? Ndiyo hii. Kutamuona tu. Ai! Ndaya kumuona saa hii. Ndiyo hii hapa. Ndiyo hii hapa.
Uyu. Ah, uyu. Bana uyu. Eh, huyu ndio mwenye si na natashana naye. Kia Mariga. Yoyo. Hey. Hey, do you can't eat that? Hey, you're not looking at me.